Mwanzo mtazamaji, taarifa ambayo tunayoifuatilia kwa ukaribu ni kuhusiana na taharuki ambayo imetanda katika baadhi ya maeneo sehemu ya Garissa County, sehemu ya Banissa kumradhi. Hii ni katika kaunti ya Mandera ambapo usiku wa kuamkia jana watu sita waliripotiwa kuuawa kufuatia mapigano kati ya jamii mbili katika sehemu hiyo. Ni jamii ile ya Degodia na jamii nyingine ya Gare ambazo tunarifiwa kwamba zimekuwa zikihasimiana kwa muda. Hata hivyo, juhudi za kuondoa wasiwasi miongoni mwa wenyeji zinaendelezwa hivi sasa, ambapo uongozi katika maeneo hayo ukiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo na vile vile gavana wa kaunti, baadhi ya wabunge na hata wawakilishi wadi katika maeneo hayo, hivi sasa tunaambiwa kwamba wanazungumza na jamii zote mbili, viongozi kutoka jamii zote mbili, ili kukwamua makuondoa uhasama ambao unaoendelea, ambao kufikia usiku wa kuamkia jana, yani tunarifiwa kwamba ripoti tunazopata kutoka maeneo hayo ni kuwa watu sita tayari walikuwa washafariki. Juhudi zinaendelea hivi sasa ili kuhakikisha kwamba hakuna visa vya ulipizaji kisasi kutokamana na kile ambacho kiliweza kuripotiwa. Mtazamaji, tutakuletea taarifa hizi kiukamilifu wakati tutakapozipokea, ambapo tunaendelea kuzifuatilia kwa ukaribu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi mtazamaji, ni kwamba Wakristo kote nchini wameendelea kumiminika makanisani kwa sherehe za Pasaka. Huko Vatican, makumi ya maelfu ya waumini wa Kikristo walipitia ukaguzi wa kiusalama kuingia kwenye kanisa la St. Peter's Square kwa ibada ya Jumapili iliyoongozwa na mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis. Wengi waliotoka sehemu mbalimbali ulimwenguni na hata sehemu ya Italy walijumuika kwenye eneo hilo lililorembeshwa kwa maua kusikiza hotuba na ujumbe wa Papa kutoka kwenye kanisa hilo. Na mtazamaji, ni baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzipata kutoka katika sehemu ile ya Vatican na kule Roma, Italia, ambako kulikuwa na hotuba maalum ambayo iliyotolewa hususan kwa ulimwengu mzima. Vile vile, katika hatua ya kushirikiana na wakaazi kwa sherehe za Pasaka, kundi moja la vijana linang'arisha mtaa kwa ushirikiano na kampuni ya Lotto limeshirikiana, ambapo waliweza kushiriki kwenye zoezi la kusafisha mtaa huo. Waliusafisha mitaro ya maji taka na hata vile vile kupanda miti. Miongoni mwa waliokuwepo ni mshindi wa loto wa shilingi milioni 6 mwenye umri wa miaka 28 kutoka mtaa wa Kibra. Nilicheza loto baada ya kusikia kuna dem anaitwa Rezan Lebay anafanya loto joto. Alikuwa ana advert kwa KTN home, so kumsikiza hiyo day nikaamua kuplay. Sasa kuplay, nikaplay kitu saa tatu hivi, nikacheza nikachukua 50 nikatuma kwa 298899 account, nikaweka joto. SMS kukam, nikatuma win kwa 29989. Okay, next day nilikuwa hassle huko Langata, tunadu piping na kampuni inaitwa Icom. Saa 9 hivi nikasikia call. Masana ni call anisho. Haron. Okay, alinicall. Masali ni call. Akanizo naitwa nani? Kama mami anaitwa Haron Butuba. Okay, kanisho nime win loto joto.